Ujambo mwanafunzi wa darasa la tano. Leo katika kipindi chetu cha Kiswahili tunaenda kujifunza kuhusu kifumishi vya sifa. Na lengo la funzo letu la leo ni kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kutumia vifumishi vya sifa katika ngeli zote. Haya mwanafunzi, vifumishi vya sifa ni nini? Vifumishi vya sifa ni maneno yanayotoa sifa kuhusu jina lolote katika ngeli au kuelezea jinsi jina hilo lilivyo, pia linalofanana ama linavyolingana. Kwa hivyo vile tunaenda kujifunza vifumishi vya sifa katika ngeli zote, nataka mwanafunzi tuanze kuangalia ngeli ya awa. Katika ngeli ya awa, katika vifumishi vya sifa huchukua viambishi vya awali au mwe katika umoja. Pia inachukua viambishi vya wa au we katika hali ya wingi. Kwa mfano, mtoto ni jina au nomino. Mtoto katika kifumishi cha sifa tunatumia mdogo. Mtoto mdogo. Mtoto mzuri. Mtoto mwembamba. Mtoto mwema. Hiyo ni katika hali ya umoja. Je, katika hali ya wingi? Mtoto ni watoto. Kwa hivyo tunasema watoto wadogo, watoto wazuri, watoto wema, watoto wembamba. Hiyo ni katika ngeli ya awa. Katika ngeli ya tifi, hii ngeli katika kifumishi vya sifa huanza kwa viambishi vya awali vya ki. How, je, katika hali ya umoja, via, vi, how, vie, katika hali ya wingi. Kwa mfano, kitanda ni jina, kifumishi cha sifa ni kidogo, kitanda kidogo, kitanda kizuri, kitanda jema, kitanda chembamba. Katika hali ya wingi tunapata vitanda, wingi wa kitanda ni vitanda, vitanda vidogo, vitanda vizuri, vitanda vyema, pia vitanda vyembamba. Haya, tukiokea katika ngeli ya izi, isiva huanza kwa ni au ni katika umoja, na wingi bila kubadilika. Kwa hivyo hii ngeli, umoja na wingi haibadiliki. Kwa mfano, tuko na jina nguo. Nguo katika hali ya umoja ni nguo, na katika hali ya wingi ni nguo. Vifumishi vya sifa katika hii ngeli ni ndogo. Nguo ndogo, nguo nzuri, nguo njema, nguo nyembamba. Pia katika hali ya wingi haibadiliki, ni nguo ndogo, nguo nzuri, nguo njema, nguo nyembamba. Tukiangalia katika ngeli ya lia, hii ngeli zima senye msisi wa irabu i. Najua i ni irabu, na mwanafunzi unajua irabu zote ni a, e, i, o, u. Hizi ni irabu. Kwa hivyo hii sifa msisi wake ni inachukua irabu ya e, na uanzia kwa g katika umoja, na wingi huchukua m. G
inajikuwa wingi wake ni Mungu. Na je, wingi wake ni me. Kwa mfano, tuko na jina Godoro. Godoro yuko katika hali ya umoja, na pia katika hali ya wingi ni magodoro. Kwa hivyo, kifumisi cha sifa, ambacho tunatumia kwa jina Godoro, ni godoro dogo, godoro suli, godoro chema, na godoro chembamba. Katika hali ya wingi, tuko na magodoro madogo, magodoro masuli, magodoro mema, na magodoro membamba. Mwanafunzi mtazamaji, hatujamaliza kuorodhesha hizi ngeli zote. Katika kitabu chetu Kiswahili Mufti, ukurasa wa 99, kuna jedwali ambayo imeorodhesha hivi vifumisi vya sifa na ngeli zote. Kwa hivyo ningekusii utazame hilo jedwali na ujifahamishe zaidi hizo ngeli zingine ambazo hatujazishughulikia. Pia kwa kumalizia, ningependa mwanafunzi, katika hicho kitabu cha Kiswahili Mufti, ukurasa wa 98, ufanye zoezi ambalo liko hapo. Ni nambari ya kwanza hadi nambari ya 10. Asante kwa kunisikiliza, tutaonana katika kipindi kingine. Shukrani.